Walimu wanakusikia, Your Excellency. Prime Minister, mwambieni Braila oye. Malindi hoye. Asante walimu, tuko pamoja na nyinyi. Sisi tumesema walimu wamedhulumiwa kushinda kikundi chochote katika taifa letu la Kenya, na tunasimama na walimu na tutahakikisha kwamba haki yenu imetekelezwa siku zijazo. Nasema siku ya mwizi ni ngapi? Siku ya 40 yuaja. Kwa hivyo mimi ningependa kuwaomba walimu wasimame pamoja na sisi katika uchaguzi wa Malindi, iwapiga kura wote kwa William Teng. Asante sana, asante sana. Shukrani.